Kwa Afrika kaburi daima ni siri. Lakini tangu nilipoingia jimbo kuu la Dar es Salaam, nilikuwa na mahali ambapo nilikuwa napapenda sana kwenda kusali, kwenda kutulia tu, na mahali hapo ni Pugu. Yule yeyote ambaye atapashwa kunizika, anizike kwenye kaburi langu kule Pugu. Ni maneno yaliyonukuliwa kwenye moja ya mahojiano ambayo hayati Polycarp Kardinali Pengo, ambaye amerudi kwa Baba Februari 19, 2026, aliwahi kuyasema enzi za uhai wake. Tumekuandalia makala fupi inayoonyesha sehemu ambapo kwake enzi za uhai wake alipenda kwenda mara kwa mara, na si pengine ni Pugu. Na hapa unapopaona katika picha mjongeo ni katika kituo cha Hija Pugu, jimbo kuu la Dar es Salaam. Na mali hapa Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo enzi za uhai wake alipenda kufika na kusali, na hili ndilo kaburi ambalo limo ndani ya kanisa. Eneo ambalo pia Mwadhama alipachagua kuzikwa ndani ya kaburi hili mara tu wakati atakaporudi kwa Baba. Kwa nini Pugu? Historia inatuambia kwamba ni sehemu panapokumbukwa na waamini kuwa ni sehemu ya imani ambapo Kristo alishuhudiwa kwa waamini waliomwaga damu kuifia imani mwishoni mwa karne ya 19. Itakumbukwa kwamba mnamo Februari 7, 1888 Wabenediktini kutoka Mtakatifu Otilieni, Ujerumani, walifika Tanzania na kuanzisha monasteri ya kwanza katika eneo la Pugu, Dar es Salaam. Lengo lao lilikuwa ni kueneza Injili, kutoa elimu na kuendeleza maisha ya kiroho ya watu wa Afrika Mashariki. Mnamo tarehe 13 Januari mwaka 1889, monasteri ya Pugu ilishambuliwa na waasi waliokuwa chini ya uongozi wa Bushir bin Salim, waliopinga ushawishi wa wazungu na mamlaka ya kikoloni. Katika vurugu hizo, watawa kadhaa waliuawa kikatili kwa sababu ya imani yao. Maana ya kifo chao, watawa hawa ambao watatu ni kutoka shirika la Wabenediktini walikufa kama mashahidi wa imani, wakishikilia utume wao wa Injili licha ya vitisho mbalimbali. Damu yao ilimwagika kama mbegu ya imani iliyoendelea kuchipua katika kanisa la Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Mnamo mwaka 1999 Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, akiwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam, aliwaalika kwa barua maalumu mapadri wa Benediktini kurudi tena Pugu na kuanzisha kazi za uinjilishaji. Baba Mwadhama atakumbukwa sana na watawa hawa, kwani leo hii kituo cha Pugu ni eneo takatifu la kukumbukwa kwa sala, ambapo waamini huenda kila mwaka kuadhimisha mashahidi hawa wa kwanza wa Wabenediktini barani Afrika. Na hii ndio sababu kwa nini alitamani kuzikwa hapa na alipapenda sana. Unaambiwa kwamba katika eneo hili pia yapo makaburi ya mapadi na baadhi ya waamini kama ambavyo unavyoona kwa sasa kupitia picha mjongeo. Lakini pia lipo groto la Mtakatifu Yosefu na Bikira Maria, na mahali hapa pia misa takatifu inaadhimishwa panapokuwa na mambo mbalimbali ya kijimbo au wanahija wanapofika hapa, au vyama vya kitume mbalimbali wanapokuwa na mambo yao ya kiimani. Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo atazikwa katika kaburi hili ambalo yeye mwenyewe aliliandaa takribani miaka 10 sasa, itakapofika Februari 28, 2026. Raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina. Endelea kubaki nasi kwa makala nyingine mbalimbali. Makala hii imeletwa kwako nami Tekla Revocatus kwa msaada wa Wabenediktini.